Kwa jina anaitwa Sikitiko Kasiani Mapunda, ni mkazi wa Nguvu Mpya. Kwanza namshukuru Mama Samia akiwa mwanamke mwenzetu, mama mahiri, mwanamke aliyekuwa shujaa, mwenye akili ya kuwafikiria kwanza wakina mama, vijana na watoto. Mama kwa kweli amesimamia wakina mama na watoto. Zamani wakina mama walikuwa wanyonge sana, hata vijana walikuwa hawana haki, lakini mama anathubutu kuwaita hata vijana, kuwauliza vijana mnataka nini, vijana mnasema nini. Pia napenda kumshukuru mama jinsi gani alivyoifanya miundombinu ya barabara ya Gongo la Mboto. Gongo la Mboto ya zamani na ya sasa ni tofauti. Gongo la Mboto sasa hivi iko kama Ulaya, kwa sababu Gongo la Mboto mimi niliokuwa naishi zamani, mchezo wa rede nago tulikuwa tunacheza barabarani pale, magari hakuna, barabara mbovu, matope, mashimo. Sasa hivi barabara ya Gongo la Mboto aliyeiona miaka 5 au iliyopita au 10 iliyopita, barabara ya Gongo la Mboto inafanana na Ulaya. Kwa sababu ukianzia airport yake mpaka unafika Gongo la Mboto mwisho wa lami, barabara inang'ara. Barabara iko tofauti kama za wenzetu watu wa nchi za nje. Mpaka Chanika yake, ingawaje bado hatujaweka zile barabara za mwendo kasi, lakini barabara ya Chanika na yenyewe ni nzuri. Alafu mama alivyosimamia mahospitali, kwa kweli kayasimamia vizuri. Hata barabara za mitaa, nikiangalia barabara za mitaa sasa hivi, kuna sehemu zingine zilikuwa zina madimbwi, lakini sasa hivi tumewekewa madaraja, tunaweza kuvuka kwa madaraja. Kwa sababu kuna kipindi watoto walikuwa hawaendi shule. Sababu ya nini? Madaraja, vivuko hakuna. Mtoto anakaa nyumbani anagopa kivuka ule mto, unaweza ukamchukua kipindi cha mvua. Kwa kweli mama amejitahidi. Mama ametusimamia na swala la mikopo. Kwa kweli wakina mama tunamshukuru kwa kutazama kuwa kuna wajasiriamali wasiokuwa na uwezo, wasiokuwa na misingi mikubwa, lakini mama katafakari, kafikiria nitoe mikopo ya halmashauri. Tunachoomba mama apunguze tu masharti, atazamwe mama biashara anayoifanya na uwezo wake, anastahiki kupata uwezo kiasi gani au ule msingi kiasi gani. Kwa kweli mama tunamshukuru, ametuangalia kwa jicho la huruma sana. Mama amethubutu kwa kweli kusimamia swala la ubakaji. Ubakaji ulikuwa mwingi sana. Mama amesimama kwa kweli, sasa hivi ubakaji umepungua. Kwa kweli hata Chanika ubakaji umepungua. Watu tunaenda mabondeni, tunaenda mashambani, huogopi kama mwanzo tulikuwa tunaogopa ukipita kwenye chaka unasema hapa nikikamatwa nitabakwa. Lakini mama amejitahidi. Kazi zote mama sekta hizi amesimamia. Kwa kweli mama anajitahidi kupiga kelele, swala la ubakaji limepungua. Kwa sababu ubakaji ulikuwa mwingi, wakina mama tulikuwa tunadhalilika, watoto wa kike walikuwa wanadhalilika. Kwa kweli mama